three reasons why you are progressing in TCBS. So, back to that, I didn't see you when you are progressing in catch media and you are TCBS. That's a TCBS, if you're in catch media, come on, catch media, and then I'll become a quality, and you're going to catch media, you're going to start a quality of a fire, school catch, and you're going to fire. Thiosulfate citrate by the salt sucrose agar au kuna ambazo zinaweza zikawa kwenye liquid state tunaita broth au ile inaweza kuwa liquid media. So ile sasa yake ya msingi inasemaje? Kwa mfano ukiangalia kwenye presentation yetu ambayo tumeeleza ni very comprehensive kuhusu hizo cat media, classification yake ya cat media na science ya kutosha kuhusu hizo cat media. Basi utaikuta kwa mfano ukitaka kuicategorize hii TCBS in terms of physical state, tutakuta hii media ni solid media. Kwa solid media kama itakuwa ina egg mbele ndani, ambapo tunasema tukiweka 2% ya egg basi itakuwa solid media. Lakini pia tukitaka kucategorize hii media in terms of aerobic au anaerobic media, itategemea na organism ambayo tunaisolate na tutumia tekniki gani. Kwa hiyo tunaweza tukaweka tu kwenye open, tukiweka katika media petri dish itakuwa ni aerobic. Lakini kama tukiweka fortunas plate tukaifungia itakuwa ni anaerobic. Lakini pia tukija kwenye categories au category ya tatu kwenye aina za media, tupata hii media sasa TCBS ambayo ni concept ya msingi. This is selective media. Selective media kwa sababu inachagua baadhi ya organism wote na wengine wasiote. Kwa mfano this is a good media kwa ajili ya vibrio and vibrio cholerae, vibrio parahaemolyticus na species wengine wa vibrio, isipokuwa huyu anaitwa vibrio hollisae, ambao vibrio hollisae has border with TCBS, lakini ni only species ambaye hawezi kuota huko, otherwise our species wengine wa vibrio wanaweza kuota kwenye hii media. Kwa hiyo tunapata vibrio species wanaweza kuota pale. Kwa hiyo hao wengine wakina enterococci, hao wengine wakina enterobacteria, hawa wanakuwa inhibited kwenye hii media kama imeandaliwa vizuri, kama uja distract zile component zake. Kwa hiyo ni vibrio vibrio ambayo tunaweza kwa historia kwa kutumia hii media inaitwa TCBS. Lakini at the same time hii media bado tunaita ni differential media. Kwa sababu ni differential media kwa sababu ina differentiate organism due to sucrose fermentation. Kwa hiyo kuna organism ambao wanaferment sugar ambayo iko ndani ya sucrose kama kile na vibrio cholerae, lakini kuna baadhi ya organism ambao wanaferment ile sugar ambayo iko ndani ambayo ndani ambayo tunaita sucrose kama kina vibrio hemolyticus kwa mfano, wao hawaferment ile sugar. Lakini hiyo differentiation, kwa hiyo tunaita differential media kutokana na kigezo hicho. Naweza ka differentiate kutokana na sugar ambayo tunaita ni sucrose fermentation. Lakini fermentation is a process, ni chemical process ambayo ina involve breakdown ambayo ina lower pH value. Kwa hiyo low pH value kuna ka indicator ambapo kapo pale ndani ambapo kanakuwa activated kwenye different pH values. Kwa hiyo ikiwa acidic environment kale ka indicator kanabadilika kanakuwa yellowish color. Kwa hiyo ikiwa kwenye alkaline environment inabaki rangi ya green color. So hapa indicator tunakaita bromthymol blue. Lakini kuna indicator nyingine inaitwa thymol blue. Kwa hiyo huko ndani kwenye media tunaangalia kwamba kuna indicator inaitwa bromthymol blue na indicator inaitwa thymol blue ambayo sipo kwa ajili ya kusaidia lowering of the pH, sucrose fermentation, ile pH kishuka tu kwenye acidic environment basi ile media itabadilika automatically, ile rangi yake itakuwa rangi ya yellow. Kwa hiyo ndio tunaweza kutofautisha colors za vibrio cholerae kwa kuangalia expression ya ile ya hizi zile color. Lakini ikiwa haya, kwa mfano kuna media nyingine ambazo zinaweza zikawa na hiyo indicator. Kwa hiyo media nyingine ambazo zinaweza zikawa na indicator kama media inaitwa clade. Clade ambayo ni sister lactose electrolyte deficiency. Ni media nzuri sana kwa ajili ya kufanya urine culture. Kwa hiyo kwenye ile media hiyo ina sugar inaitwa lactose, lakini kuna indicator mbele ndani ambayo inaitwa pia bromthymol blue ambayo pia inabadilika yellow kumkuta organism ambao ana ferment sugar hapo ile ambayo inaitwa lactose. Lakini huku sugar ambayo tunaangalia huku ni sugar ambayo tunaita ni sucrose. So at the same time kuna media nyingine ambayo tunaita citrate agar. Kwa kuna citrate utilization just about naifanya kwa kutumia media maalum ambayo inakuwa kwenye tube ambayo tunaita ni citrate media. So citrate media
Imidi yabo ina bromothymol blue, lakini organismu mwena neutralize citrate basi analoa anasababisha ile pH ina rise. Ikiongezeka pH manake inakuwa kwenye alkaline environment, basi imidi inabadilika na kuwa deep blue, na kuwa rangi ya blue. Kwa hiyo ikiwa kwenye acidic environment kama zile fermentation za sugar ambazo kwenye media inakuwa yellowish. Lakini ikiwa kwenye alkaline environment inabadilika na kuwa deep blue kama. Kwa hiyo hiyo media ambazo hizo media ambazo na associate au zinaweza kuingia kwenye category ambazo ni indicator hii kama hii ya TCBS. So tunaenda kwenye concept yetu ya msingi kwamba hii TCBS kwa hiyo ni media ambayo pia tunaweza tukaita ni indicator media kwa sababu kuna indication ina change color at different point when organism grows in them. So organism atakuwa mbele ndani basi ina change color. Kwa hiyo hiyo media ya TCBS kwa sababu inabadilika rangi kutokana na indicator ambayo iko mbele ndani kwa mfano blue. So we can also call it indicator media. Kwa hiyo inaweza ikawa solid media, ikawa indicator media, ikawa differential media, ikawa selective media kwa sababu ina kitu ambacho kinatusaidia kuselect organism ambao wasi wote humu ndani ambao ni pamoja na pH yake ambayo iko very very high. Sasa hii media imetengenezwa na component gani actually? Ukiangalia what's the component that make up this media? Component ambazo zinatengeneza this media, kwa mfano tukiangalia haraka haraka component 12 ambayo inatengeneza hii TCBS. Component ya kwanza inaitwa yeast extract. Component ya pili inaitwa casein peptone au tena dipeptone component. Kwa kuna dipeptone component, kuna miti kuna miti peptone ambayo miti peptone casein peptone, kwa tunapata peptone mbili ambazo tunazo tukaziita dipeptone ambazo ziko pale. Lakini pia tuna sodium chlorate ambao kuna sodium chlorate kwa ndani, kuna sodium thiosulfate kwa ndani, kuna sodium citrate kwa ndani, kuna oxybile ambao hii ni bile salt inaitwa oxybile. Oxybile inaitwa kwa jina lingine tunaita ni oxgal. Kwa hiyo aina hiyo kwa oxgal. Kwa lakini pia tuna sucrose. Hii media na sucrose tunasema ni sugar ambayo inakuwa fermented kwa ndani. Tuna sodium chloride kama kwa ajili ya ku maintain osmotic environment ile pale. Lakini tuna ferric citrate, tuna bromthymol blue kama indicator aliyosema, na thymol blue kama indicator, lakini pia na agar kama ni hii solid media ambayo ni very common kutumika. Kwa hiyo agar. Lakini hii media inakuwa maintained at pH of 8.6 plus or minus 0.2 at a temperature of 25 degrees centigrade. Sasa ukiangalia principle ya TCBS, jinsi inavyofanya kazi ya TCBS, tunategemea na hizi component zake ambazo tumezitaja hapa, takriban component 12. So kwenye zile component function yake na mazingira ambayo imekuwa created ya pH value, basi inaifanya hii media tuweze kuitathmini kazi yake na jinsi principle yake inavyofanya kazi. Sasa tukianza na principle ya na part ya kwanza, media the selectivity. Kwa hiyo TCBS is a media designed for the selective isolation of vibrio and other enteropathogenic vibrios. Kwa vibrio cholerae na wale enteropathogenic vibrios wengine ambao wanakuwepo. So tukiangalia kwa mfano kuna vibrio cholerae, nasema kuna vibrio parahaemolyticus, lakini kuna vibrio species wengine ambao tunaweza kukutana nao pale, isipokuwa yule vibrio hollisae ambao hawezi kuwa isolated kwa kutumia hii media inaitwa TCBS. Sasa tukiangalia kwanza, tukianza na component tatu za hii TCBS. Component ya kwanza inaitwa sodium thiosulfate au inaitwa thiosulfate component. Component ya pili inaitwa sodium citrate, lakini tuna alkalinity environment ambayo ina pH ya 8.6 plus or minus 0.2. Hii pH thiosulfate na hii sodium citrate zina create environment kwa kuinhibit enterobacteria kama Kinesheshi ya kolai na kina Klebsiella na kwenye enterobacteria. Kwa hiyo inakuwa ni selective media kwa kina vibrio kwa kuinhibit hao enterobacteria pia wasiweze kuona kwenye media. Mifano kina enterobacteria au enterobacteria ni kama vile kuna Escherichia coli, kuna Klebsiella, kuna Salmonella, Shigella, ambao hao pia tunaweza tukainclude au tukapata kule kwenye sample ambayo tunatumia sana kwa media hii inaitwa TCBS au tunaita kwenye sample ambayo tunaita ni stool. Kwa hiyo kwa kawaida tunajua ile alkaline environment kwa bacteria, kwa hiyo unaona kwenye alkaline environment. Kwa hiyo most cases bacteria unaona kwenye that environment. So alkaline environment, lakini sio mpaka sio ifike pH ya 8.6 plus au minus 0.2 kama hao ambao tunawakina vibrio. So bacteria inahitaji pH ya 7.2 plus or minus 0.2. Hao bacteria wa kawaida, kwa tukuta pH ya 8.6 wataota tu wale ambao wana survive kwenye alkaline environment. So kama kina vibrio cholerae, wao hawatoki kwenye media zetu za kawaida zenye pH ya 7.2 plus or minus 0.2, kwa sababu hizi pH za kawaida zina inhibit, wao wanakuwa affected sana na mazingira ambayo yako close to acidity au mazingira ya acidic environment, they cannot grow in there. Pepe nyingine ya hii media ambayo tunaita ni TCBS, baada ambayo tunaita ni oxybile. Oxybile ile ni bile salt ambayo tunaita ni oxgal. Kwa hiyo ile bile salt na pia tukiweka na sodium chlorate. Kwa hiyo hizi sodium chlorate na oxybile zinasababisha zinasaidia media ku inhibit growth of enterococci. Wale enterococci miongoni mwa organism ambao tunaweza kukuta kwenye stool. Kwa hiyo ina inhibit wasi grow. Lakini pia ina create environment kwa ku inhibit gram positive wengine wasiwe kama kina makina staphylococcus, kina streptococcus na wengine wengi ambao ni gram positive
bacteria wasiweze kuota. Ukiangalia kwenye kama tunaangalia selectivity nature ya hiyo kacha media ambayo tunaangalia hizo component ambazo zinafanya media inakuwa selective. Lakini kuna component ambazo zinafanya media inakuwa differential kwamba inaweza kutofautisha kwenye moja na nyingine. Sasa hapa tunakuwa na component tatu pia nazo ambazo zinafanya media inakuwa differential. Ambayo ya msingi sana. Ya kwanza kuna hii sucrose sugar ambayo iko mbele ndani kwa organism ambao tafermenti sucrose, wengine hawata fermenti ile sucrose. Lakini sasa ile fermentation ni chemical reaction ambayo actually is a silent process. Ni kitendo ambacho huwezi kuona obvious how it happens. Lakini in chemistry world ina lower pH value, maana yake inakuwa na acidic pH. Kwa kisha lower pH ikatengeneza acidic pH, basi kuna indicator ambazo ziko ndani ambayo ni component ya pili, kuna indicator inaitwa bromothymol blue. Lakini kuna indicator inaitwa thymol blue. So bromothymol blue acidic pH ikatokea baada ya fermentation process, basi ile ina turn color kutoka kwenye normal color ya culture media ile pale ya TCBS ambayo ni green color na baadaye inakuwa rangi ya yellow color. Kwa hiyo tunasema huyu organism umefermenti sucrose kwa sababu ya ile indicator ambayo iko pale. Kwa hizo ni component nyingine ambazo zinaweza kutusaidia kujua kwamba huyu organism anaweza kaferment sucrose or not kwa kutumia hiyo character ambayo iko pale kwenye ile. Thiosulfate sasa, component nyingine inaitwa thiosulfate. Thiosulfate ambayo iko kwenye hii media inaweza kufanya kazi nyingine pia tofauti na ile selectivity ambayo tumeiona hapo. Inaweza kufanya kazi kama source of sulfur. Sasa sulfur inayotokea mule ndani, kuna organism ambao wana produce sulfide, kuna ambao hawa produce sulfide, hydrogen sulfide. Kwa hiyo ile production of hydrogen sulfide or not, kuna indicator ambayo inaitwa ferric citrate ambayo ni haya ni component hiyo. Ferric citrate hiyo iron salt ile pale ambayo ina change color into darkish color in the presence of one or not produce sulfide or not producing sulfide. Kwa hiyo ile reaction inayotokea pale inakuwa expressed in hawa na hii ferric citrate inakuwa kama indicator ya kuonesha hydrogen sulfide productions. Na sasa kwenye hii media TCBS bado inahitaji kuotesha organism. Kwa kama unatakiwa kuota organism lazima kuwe na nutrient humu ndani, vitu vya kumsaidia huyo organism aweze kuota. Kwa kuwe na nutrient na growth factor na vitu ambavyo vinasaidia huyo organism aweze kugrow, so hapo tunapata kuna component ambayo inaitwa yeast extract, lakini tuna component nyingine ambayo inaitwa pepton. Kwa pepton hapa ni pepton, kwa mfano kwa media hii ina pepton za aina mbili, kuna casein pepton lakini pia kuna meat pepton. Kwa kuna kuna pepton component za aina mbili. Sasa hizi pepton zinaka kama source of amino acid, tunapata source of amino acid. Kwa hiyo tunapata pia source of nitrogen, tunapata source of vitamins, ambazo zote hizi ni components ambazo tunazitumia kwa ajili ya organism waweze kumultiply. Lakini pia organism ambao wanahitaji kutumia carbon kwa kutumia kutoka kwenye hizi source, pia unaweza kupata carbon kama source of carbon kwenye hii media. Kama carbon tumeiona ni component muhimu sana tulipokuwa tunaangalia kwa usukacha media, ambayo inahitajika na organism kwa ajili ya kufanya metabolic activities kama vile kutengeneza carbohydrate, kutengeneza protein, wanaotengeneza material mbalimbali ambayo yanahitajika kwa ajili ya miili yao and development. Kwa hiyo hizo ni component B ambazo zinasaidia ku provide environment, ku provide growth factor, ku provide nutrient kwa ajili ya multiplication ya hao organisms. Sasa kuna component nyingine mbili za msingi kwenye TCBS, ambapo component ya kwanza ni sodium chloride ambayo ni salt na component ya pili ni agar. So sodium chloride hii inasaidia kwanza ku maintain osmotic environment kwenye culture media. Kwa hiyo ku maintain osmotic environment. Lakini kuna organism ambao ni vibrio ambao wao ni halophytes. Halophytes maana yake they are very very happy wakikaa kwenye mazingira ya salt environment. So sodium chloride ina provide that optimum environment kwa halophilic organisms, halophilic vibrio waweze ku multiply mule ndani. Boy na offer that environment. Na agar ina act kama solidifying agent kufanya media iwe solid ya mwili.